Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Utukufu heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Utukufu heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Ni wewe. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Nyosha na mikono yako juu kabisa, mwambie Bwana. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Sema tena ni wewe. Ni wewe Yesu. Mwambie tena ni wewe. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Utukufu na heshima zina wewe. Ni wewe. Haleluya. Sema tena ni wewe. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Ni wewe. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Utukufu na heshima sina wewe. Ni wewe. Haleluya. Sema tena ni wewe. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Ni wewe. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Utukufu na heshima sina wewe. Ni wewe. Ni wewe. Haleluya. Sema ni wewe. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Ni wewe. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Utukufu na heshima na wewe. Ongeza kiwango cha imani yako ukimwabudu Bwana jioni ya leo. Sema ni wewe. Ni wewe Yesu. Ni wewe. Ni wewe Jehova. Ni wewe. Wewe Jehova. Utukufu na heshima vina wewe. Ongeza tena kiwango chako kabisa. Ni wewe. Sema tena ni wewe. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe. Ni wewe. Hebu tuungane wote pamoja katika maombi, katika madhabahu hii. Hebu sema neno, tuende kwenye maombi. Na zaidi muinue Bwana jioni ya leo. Amekuweka kwa makusudi yake mahali hapa. Hebu mwambie Mungu jioni ya leo awe pamoja nasi. Ninashuhudia Roho Mtakatifu na upako wake umeshuka upo katikati yetu. Na kila mmoja apokee kama jinsi Mungu alivyokusudia. Hebu mwambie Mungu jioni ya leo, yeye ndiye anayepaswa kuabudiwa. Hatuna Mungu mwingine katika jioni hii. Yeye ndiye tunamtegemea na kumtumaini. Atatupigisha hatua nyingine. Hatutakaa hapo tulipo, tutasogea tena mbele. Songa mbele kwenye maombi haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo na Nazareti uliye hai, na Baba wa rehema, tunakuja mbele zako jioni ya leo. Maana ni wewe Mungu mfalme wa mbinguni, hakuna Mungu kama wewe. Ndio maana Bwana tunakuinua mahali pa juu palipoinuka. Wewe ndiye Mungu pekee Bwana, hakuna Mungu mwingine. Na zaidi Bwana tunanyekea mbele zako ewe mfalme. Na zaidi Bwana tukiamini kwamba jioni ya leo unakwenda kuwa pamoja nasi mahali hapa Bwana, kwa sababu wewe ndiye unayoabudiwa.
wewe ndio unayosujudiwa, wewe ndio unayeheshimiwa, wewe ndio unayetukuzwa, wewe ndio unainuliwa Bwana, wewe ndio unainuliwa katika ulimwengu wote Bwana, ambavyo Mungu falme mbinguni uliposimama katika msalaba ulishinda vita vya adui na mapepo na nguvu za giza na roho machafu na chuki na kila roho zote za kuzimu zilishindwa katika jina la Yesu. Kila roho za mashambulizi zishindwe katika jina la Yesu. Jioni ya leo mahali hapa Bwana tunakukabidhi wewe, roho za upinzani, roho za mpinga Kristo hazina nafasi mahali hapa katika jina la Yesu. Roho za kuzimu toweka mahali hapa, roho chafu toweka mahali hapa, toweka roho za chawi na kishirikina, toweka roho za kuzimu katika jina la Yesu. Na mahali hapa Bwana ibada ni yako e Bwana, na zaidi Bwana ukatembelea ukatamalaki na ukagusa ibada hii na kila mmoja wanaotusikia kupitia radio na wanaotusikia katika kupitia TV online. Yesu Kristo aliye hai e Bwana, ukawafungue mioyo yao na masikio yao wakasikie neno lako ambalo ni uzima, ni uhai, neno ni ushindi, neno ni uponyaji, neno ambalo linabariki e Yesu jioni ya leo. Na neno lako likatufunika katika usiku huu, na ukawe ulinzi Bwana ukatulinde, maana tumeingia katika jioni e Bwana, na wakati Mungu tukiendelea ni usiku e Yesu Kristo aliye hai. Baba tunaamini e Bwana, kuna ambao wengine saizi wanasafiri kwenda maeneo mbalimbali, Baba tembea nao usiku huu Mungu falme, Baba wafunike kwa damu yako. Na zaidi Baba, wapo wengine wanatusikia kupitia na kututazama live katika TV online Bwana, ndani ya nchi na nje ya nchi e Bwana, tembelea walioko Marekani na Canada, walioko Saudi Arabia, walioko sehemu za Afrika kati na maeneo mbalimbali na Kongo na DRC na sehemu zote Baba za eneo mbalimbali. Wewe ni Yesu e Bwana, na mikoa yote ya Tanzania hii Bwana Yesu mfalme wa mbinguni. Tazama tukikumbuka jioni ya leo, wapo Baba ambayo ni mkutano mkuu ambao upo Arusha mahali pale Makomila, ninaufunika kwa damu yako, damu inayonena mema ikanene mema kinyume cha mkutano huo ambao Bwana shetani anayetaka kujinua ashindwe katika jina la Yesu. Baba hekima yako ikatawale, ukaponye Bwana mfalme, vyakula wanavyokula, maji wanayokunywa na hewa wanayovuta e Bwana, na vikao mbalimbali e Yesu, na semina zinazopita e Mungu mfalme, zikatufundishe na kutuhekimisha na kupokea neno lako na ujumbe wako Baba. Tazama Mungu usiku huu, maana ni wewe Bwana tunayekutumaini na kutegemea, tufunike kwa damu yako, damu ya ukombozi, damu ikafunike wafanya biashara wote waliotoka kwenye biashara zao na wengine maofisini wanaelekea majumbani e Bwana, wamefungua redio zao wakitusikia, wakifungua TV Bwana wakisikiliza Baba, neema yako ikatoshe juu yao, neema yao ikawafunike Bwana, wakapate kukombolewa Mungu mfalme. Na zaidi tukikumbuka wagonjwa walioko maeneo mbalimbali, wengine wako majumbani, wengine wako hospitalini e Bwana, watembelee, usiwache Bwana, ukawagange kwa upya na ukawavike nguvu mpya e Bwana, wakaone ushindi na ushindi. Tunaenda kinyume na roho za mauti, tunakwenda kinyume na roho za misiba, tunakwenda kinyume na roho za vifo, tunakwenda kinyume na roho za kila mazoea ya Ukristo katika jina la Yesu. Na leo mpinga Kristo mahali hapa tunaikemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ponye ibada hii, ponya kila mmoja, ponya mahali hapa kwa jina la Yesu. Baba mfalme wa majeshi, asante Baba kwa sababu umetujua kwamba tuko hapa, si kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi yako e Mungu. Na zaidi Baba tunamuinua mtumishi wako e Bwana, mtoto wako Mwl Katubayemo e Bwana, Baba kampe nguvu, kampe kibali, kampe nguvu mpya Bwana. Na zaidi Mungu mfalme wa mbinguni, ni chombo chako ambacho umekiteua jioni ya leo, kipake mafuta yako mabichi na laini Baba, katika jina la Yesu, atakaposimama e Bwana Baba, neno lako ambalo Mungu litakalo nenwa kupitia kinywani mwake Baba, likaponye, likatubariki, likatuinue Bwana, Tanzania nzima na nje ya nchi wanaosikia sauti yake katika jina la Yesu. Roho za adui, roho za kila namna, roho za kukatisha tamaa, roho za kufisha katika jina la Yesu hazina nafasi, ninamfunika katika damu ya ukombozi na kuonekana ndani yake Baba. Tena miujiza, tena miujiza Bwana, miujiza ni mali yako Yesu Kristo aliye hai. Baba niseme nini Bwana? Sina la kusema, bali yote na ukabidhi mikononi mwako, na zaidi ibada hii naiweka mikononi mwako, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Pigie Bwana, mpigie Bwana. Karibu praise team kwa siku, siku ile ya kumke Mwokozi, moyo ume chatele kunyamaza, hauwezi. Ni siku kuu, ni siku kuu, siku ile
moyo huyo ume chatele kunyamaza kunyamaza auwezi hebu sema tena ni siku ku siku ku siku ile ya kumkiri Mwokozi sema moyo moyo Chatele Kunyamaza Kunyamaza Hawe Auwe Siku ku Siku ku Siku ku Ya Yakoshwada Yakoshwada Nizangu Kukesha Kukesha na Na Kuomba tu Ananiongoza Ananiongo Siku ku Siku ku Siku ku Ya Ya kuosha dhambi Sema kukesha Kukesha na kuomba Kuomba tu Sema ananiongoza Ananiongo Siku ku Siku Sema tena siku ku Ya kuosha dhambi Sema kukesha Kukesha na Kuomba tu Ananio Oza migu Siku ku Siku ku Ya kuosha dhambi Pige Yesu makofi, pige Yesu makofi hayatoshi hayo. Pige Yesu makofi mengi mengi, piga piga piga. Piga mpaka anga lipokee lisikie. Piga madirisha yapokee. Piga ardhi isikie kwamba yupo Yesu jioni ya leo. Katika usharika huu wa Kijitonyama, piga piga. Wa mama piga vigeregere. Wa baba piga miruzi. Maana hivi tunavyofanya Shetani anaipata na mapepo yanakimbia na watu wanafunguliwa jinsi tunavyopiga vikelele. Yeye kweli tekwa ilitekwa kwa kelele wakisonga mbele. Haleluya, haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Karibisha jirani yako, karibisha mwambie karibu sana katika Evening Glory. Mwambie sana kwa sauti na mimi nisikie. Alafu mwambie Yesu ni Bwana. Basi nina furaha sana na kwa unyenyekevu kwa niaba ya mchungaji Dr. Eliona Kimaro kuwakaribisha ninyi wote mlioingia na wengine mko njiani mnakimbilia hapa na wengine mnatusikia kwenye redio na wengine mnatuangalia katika TV online ndani na nje ya nchi na pia tunawaomba kusikiliza sauti hii za radio na TV kuungana pamoja nasi katika ibada ya maombi ya jioni ya leo na zaidi tunamuona Mungu akiwa pamoja na akiwa katikati yetu nikishukuru fundi mitambo ambaye wanatuongoza katika kurusha haya matangazo na Mungu awabariki sana na nawafunika katika damu ya Yesu Kristo aliye hai sema amina sema amina tunayo furaha sana jioni ya leo kwamba Mungu yuko pamoja nasi niwakumbushe siku ya kesho Ijumaa Siku ya kesho Ijumaa ni siku ya maombi maalum kwa ajili ya familia zetu na utakapokuja pia utabeba sadaka kwa ajili ya familia yako. Na tutawakuta wazee hapa watatugawia hizo nini bahasha tutaweza kuweka katika sadaka yetu. Kesho ni siku maalum ibada ya Evening Glory. Kwa hiyo tunawakaribisha popote pale mnatusikia wafanyabiashara wote na watu mbalimbali tunawakaribisha sana na hivi sasa nichukue hatua ya kumkaribisha mtumishi wa Bwana Mwl Katubayemo hebu piga makofi mengi mengi kwa ajili yake piga makofi amen amen haleluya haleluya hizo sauti zitoshe kwa Bwana haleluya bado haleluya Bado sauti hazitoshi kwa Bwana. Hallelujah. Washindi. Hallelujah.
Amen. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake, kwa sababu mkono wake unaendelea kutupigania na kututetea, na Mungu bado ni mwaminifu. Hallelujah. Hallelujah. Na kipekee pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu na kumshukuru baba yetu Dr. Eliona Kimaro kwa namna ambavyo anaendelea kutupenda na kutufungulia milango sisi watoto wake kuendelea kumtumikia Mungu katika madhabahu hii na watumishi wote wanaotenda kazi pamoja naye, na pia na kamati zote zinazohusika na kuratibu juu ya hizi ibada za masifu ya asubuhi na masifu ya jioni. Tungemshangilia Bwana kwa ajili yao. Na pia kama alivyotangaza baba mwinjilisti, naendelea pia kukusisitiza ya kwamba siku ya kesho tutakuwa na ibada ya familia, na itakuwa ni ibada ya kipekee, na itakuwa ni ibada maalum, na pia tutakuwa pamoja na baba yetu Dr. Eliona Kimaro, na inawezekana pia tukawa na engineer Gudra Kimshi siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kesho tutakuwa na Gudra Kimshi namba moja na Gudra Kimshi namba mbili pamoja na baba, pia baba mwenye nyumba. Oh, kama naiona siku ya kesho vile, washindi wangesema amen. Kwa hiyo usipange kukosa, na nikushauri ya kwamba kisha unawahi, kwa sababu tuliona jana palikuwa pamejaa hapa. Kwa hiyo jitahidi sana uone tusikiliza kwa njia ya redio, kwa njia ya mtandao. Hakisha kwamba unawahi, uchukue nafasi yako vizuri, na watu watakuwa ni wengi na unaweza ukakosa nafasi. Na tunaendelea na somo letu ambalo linasema umuhimu wa imani katika kutatua matatizo yanayotokana na misingi ya kifamilia. Umuhimu wa imani katika kutatua matatizo yanayotokana na misingi ya kifamilia. Na nilianza kusemesha baadhi ya matatizo ambayo yanatesa familia nyingi, na nikakueleza kwamba Mungu amenipa kuyaweka katika makundi matano. Kundi la kwanza ni matatizo ya kiuchumi, kundi la pili ni matatizo ya kiafya, kundi la tatu ni matatizo ya kielimu, kundi la nne ni matatizo ya ndoa, na kundi la tano ni matatizo ya uzao au matatizo ya watoto. Na asubuhi ya leo tumeanza kuangalia juu ya matatizo ya uzao au juu ya matatizo ya kifamilia, lakini yanayolenga uzao wa mwanamke au watoto ambao tumewazaa kwenye familia zetu. Na nilipokuwa nazungumza asubuhi, Roho Mtakatifu akaniambia asisitize jambo hili. Hili jambo linamhusu kila mtu, umezaa, hujazaa, lakini utazaa. Kwa hiyo ni muhimu ukawa na maombi ya akiba hata kama hujazaa leo, ili kwamba utakapozaa au utakapofika muda wako wa kuoa na kuolewa na ukazaa, tayari uwe na maombi ya akiba ambayo yatasaidia watoto wako. Na Mungu alinipa jambo hili kwa sababu moja, mimi pia nimeoa na nina watoto wawili, na mtoto wangu wa kwanza ana miaka 4. Na mtoto wangu wa kwanza nilianza kushangaa sana, akibahatika akashika notebook ya baba, anaanza kusahihisha notes za mwalimu. Sijui kama mmenisikia. Akishika notebook ya kwangu, anaanza kusahihisha. Na ningekuonesha notebook ya kwangu hapa imejaa tiki. Aliyesahihisha ni mtoto wangu wa kiume wa kwanza. Sasa mama yake aliona ni jambo la kawaida, lakini kwa sababu nimekuwa nikifundisha somo hili, nilipoziangalia hizo tiki, Roho Mtakatifu akanifungulia macho, nikaelewa. Nilikueleza kwamba kwenye familia ambayo ninatoka, kwa sehemu kubwa sana tunafuatiliwa na roho ya ualimu. Kwa hiyo hata kama hutaki, utajikuta tu ni mwalimu, aidha wa chuo kikuu au wa sekondari au wa shule ya msingi, lazima utajikuta tu ni mwalimu. Kwa hiyo nilivyoona pia, nisingetamani mtoto wangu awe mwalimu, kwa sababu hata mimi sikutamani kuwa mwalimu. Nilipokuwa nakuwa nilitamani kuwa engineer, lakini ndoto zangu ziliishia form 4. Nilikueleza niliugua, na nilikueleza nilitendewa kwa akili, kwa sababu ndio utambulisho wa kifamilia ya kwamba you must be a teacher.
Kwa nilipougua nikafanya mtihani wa form 4 nikapata marks za kunipeleka kwenye ualimu. Kwa hiyo sikwenda kwenye ualimu kwa sababu nilipenda, lakini ni kwa sababu ya utambulisho wa kifamilia. Kwa hiyo nikamwambia Mungu ile kwamba mimi ni mwalimu, nisingetamani watoto wangu wawe walimu. Lakini nikashangaa mtoto wa miaka 4, na ili jambo alianza akiwa na miaka 3, akishika notebook na kalamu anaanza kusahihisha. Sasa mama yake akaona ni jambo la kawaida. Mimi nikamwambia mama yake, nikamwambia kwa nini hata hajachora magari kwenye notebook? Kwa nini akimbilie kusahihisha? Nikamwambia huu ni msingi wa ualimu, unamfuatilia huyu dogo. Kwa hiyo tusipomwombea mapema, naye atajikuta amekuwa mwalimu kama familia ilivyo. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikatazama kwa jicho la rohoni, na tayari tumeshaanza kuliombea jambo hili. Na nina uhakika huwa namuuliza mtoto wangu ana miaka 4 na anauelewa tu mzuri. Huwa namuuliza unatamani kuwa nani? Anasema natamani kuwa engineer. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeendelea kushikilia jambo hilo na kukataa huu msingi wa ualimu usije ukamkamata na yeye, kwa sababu umeshaanza kumnyemelea nyemelea. Wewe unaona wewe ni mwalimu na mtoto akishika daftari anasahihisha, unaona ni kitu cha kawaida, kumbe ndo msingi wa kifamilia unamfuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Ninyoshe mkono namna hii. Nyoshe mkono namna hii. Kwa hiyo asubuhi tulianza jambo hili, na Mungu nilipoona hili jambo ndipo akaweka mzigo juu ya uzao wa mwanamke au kuombea watoto. Na nakumbuka siku moja tukiwa kwenye maombi mimi na mke wangu, Mungu alitusemesha juu ya jambo hili ya kwamba mzazi ombea mwanao. Mzazi ombea mwanao. Tunaenda pamoja? Mzazi ombea mwanao. Na Mungu akatusemesha vitu vya ndani kidogo ambavyo sio mara nyingi utakuta vikifundishwa mahali, na hautakuta vikifundishwa kwa kona hii. Na asubuhi tukaanza kuangalia jambo hili la pili, matatizo ya uzao au matatizo ya watoto. Na nikakueleza ukipita katika familia nyingi utakutana na kilio cha wazazi kwa habari ya watoto au uzao wao. Na ukipita kwenye familia 10 utapita angalau utakuta familia 7 au 8 zinalia kwa habari ya uzao. Na wako wazazi ambao wanalia kwa sababu watoto wao ni walevi. Wako wazazi ambao wanalia kwa sababu ya matatizo ya kiafya walionayo watoto. Wako wazazi ambao wanalia kwa sababu ya watoto kupata shida kwenye masomo, kwa mfano kufeli darasani. Na wako wazazi ambao wanalia kwa sababu ya watoto kuwa na tabia mbaya. Kuwa na tabia mbaya. Na nilikutana na dadangu mmoja, akawa anapita mahali pagumu kidogo, na alikuwa anapita mahali pagumu kwenye ndoa, kiuchumi na kazini. Lakini nilipokutana naye akaniambia, mtumishi, kwa kweli ningetamani tuombee uchumi, lakini mwanangu ni bora zaidi kuliko huo uchumi. Na mtoto alikuwa anapita kwenye matatizo ya kielimu, ana feli darasani kwa kiwango ambacho baba yake na mama yake hawakuwa hivyo. Kwa hiyo nilishangaa sana huyu dada alivyoniambia, mtumishi, ningetamani tuombee uchumi, lakini mtoto wangu ni bora kuliko hata huo uchumi. Ningetamani tuombee ndoa, lakini mtoto ni bora hata kuliko hiyo ndoa. Kwa sababu wale ambao tumezaa tunaelewa uchungu wa mwana anayojua ni mzazi. Tunaenda sawa? Uchungu wa mwana anayojua ni mzazi. Na kama hujazaa huwezi kupata jambo hili kwa uzito wake. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaanza kukusemesha jambo la kwanza, nikakueleza misingi ya kifamilia inaweza kuwafuatilia watoto wa hiyo familia ili kuharibu kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Na nikakueleza kwenye pointi ya kwanza kuna mambo machache ambayo Mungu ametupa kuyatazama. Na jambo la kwanza katika pointi ya kwanza nikakueleza, katika Biblia mahali mtoto alipozaliwa lazima neno furaha lipo. Katika Biblia mahali mtoto alipozaliwa lazima neno furaha lipo. Na nikakueleza kwa hiyo mtoto ni furaha inayotoka kwa Mungu kuja kwa wazazi. Mtoto ni furaha inayotoka kwa Mungu kuja kwa wazazi. Tumishi, naomba utupe kitabu cha Yohana ile sura 16 na ule mstari wa 21. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 16 na ule mstari wa 21. Tusome hapo.
Naomba utupe tusome hapo kwa sauti. Moja, mbili, tatu, tusome. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika. Lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Hebu sema kwa sababu ya furaha. Sema kwa sauti, kwa sababu ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipokuwa ninasoma huu mstari, Mungu akanitazamisha mambo mawili. Na Biblia inaposema mwanamke anapokuwa katika kuzaa anakuwa na huzuni nyingi, swali linakuja, kwa nini anakuwa na huzuni nyingi? Hii huzuni inasababishwa na mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, hii huzuni inasababishwa na kutokana na uchovu wa miezi tisa aliyombeba huyo mtoto tumboni. Wale ambao ni wanawake wanafahamu, najua wanawake wengi wanatamani kuzaa, lakini ukifikiria ile miezi tisa unaweza kumwambia Mungu, kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi bali kama utakavyo wewe. Kwa sababu ni miezi ambayo kwa mwanamke yoyote yule ni miezi ambayo, ni miezi tisa ambayo inakuwa ni miezi ya taabu, inakuwa ni miezi ya mahangaiko. Na jambo la pili, huzuni anaipata kutokana na dhiki na taabu alizozipata wakati wa ujauzito. Wakati wa ujauzito, na mara ya kwanza nilipoingia kwenye ndoa na mke wangu akabeba ujauzito, ile hali ilifika mahali nikawa nalia, kwa sababu utakuta anatapika, akila kidogo anatapika, akilala usiku hasinzi. Kwa hiyo, na kwa sababu ndo nimeingia kwa mara ya kwanza, nikawa nalia, nampigia mama, namwambia mama, mbona sielewi elewi? Akanambia, mwanangu ni kawaida, aendelea tu kumwombea. Kwa kweli ni miezi ambayo ni miezi ya taabu. Ni miezi ambayo ukivuka hapo usingetamani tena kuingia. Na mke wangu alipozaa mtoto wa kwanza akaniambia, kwa kweli mume wangu, sitamani tena kuzaa hivi karibuni, kwa sababu nikikumbuka hasa nilivyoingia leba, nisingetamani tena kuzaa. Nikamwambia, mke wangu, mapenzi ya Bwana yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hatujakaa sawa, Mungu akampa tena mimba ya pili na tukapata tena mtoto wa pili. Hallelujah. Hallelujah. Na alipojifungua mtoto wa pili akasema wanatosha. Nikamwambia, wewe nani amesema? Hujasoma Biblia inasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi? Na unajua sisi wanaume ni rahisi kusema, lakini wanawake wanajua wanachokipata wakati wa ujauzito. Kwa hiyo Biblia inasema mwanamke anapokuwa katika hali ya kuzaa anakuwa na huzuni kwa sababu saa yake imefika. Lakini akiisha kuzaa anasahau kabisa taabu na mateso. Kwa nini? Kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Mke wangu alipojifungua mtoto wa pili, nilikuwa niko kwenye huduma, nilikuwa niko mkoa wa Moshi, nikapigiwa simu ya kwamba amejifungua mtoto wa kiume. Nilikuwa ni siku ya sita ya semina. Nilivyoongea naye nikamtania, nikamwambia, mke wangu, unajisikiaje sasa baada ya kuzaa? Ambia, kwa kweli mume wangu, namshukuru Mungu amenisaidia, na katoto ni kazuri kweli, kanafanana na wewe, yani ungekaona. Oh, alivyoniambia kamefanana na mimi, nikamwambia, jamani, hebu mpigeni picha mtumie WhatsApp nikaone. Na nilipokaona kwa kweli nikaona pua kama ya mtumishi, nikasema oh wow. Na mimi nikafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Na tulivyozungumza naye wakati anaenda leba, niliongea naye, analia, anasema, mume wangu, kwa kweli yani sitakaa tena nizae kama mateso ndo haya. Lakini alivyojifungua, tunazungumza naye na tunacheka, naambia, kwa sababu umejifungua, embu piga kwanza mtoli hapo, alafu ukimaliza mtoli tuwasiliane tena. Na tulipowasiliana ana furaha. Kwa nini? Kwa sababu ya aliyezaliwa. Sasa mtoto akizaliwa ni furaha kwa wazazi. Tunaenda sawa? Na asubuhi nilikusemesha ya kwamba mahali popote mtoto anapozaliwa lazima neno furaha linatokea. Na Mungu alipokuwa ananifundisha jambo hili akaniuliza swali, ya kwamba alikuwa ananifundisha mimi kwanza, akaniuliza, mwalimu, leo hii wazazi wako
wana furaha ile ile walioipata wakati wanakuzaa. Ikabidi nichukue simu nikampigia mama yangu mzazi, nikamwambia mama, mlipokuwa mnanizaa simu mlifurahi? Ambia eh, hivi leo bado ile furaha mnayo? Akasema kwa kweli angalau tunamtukuza Mungu kwa ajili yako, sababu sikupita mahali pepesi, na kati ya mtoto ambaye aliwasumbua wazazi nilikuwa ni mimi. Mama yangu aliponibeba mimba alipita kwenye shida na kidogo afe, ujauzito wa kwangu ulimtesa, na nilipozaliwa ni mtoto ambaye nimepita kwenye changamoto nyingi, changamoto za magonjwa, changamoto za kutokueleweka, matabia mabaya. Kaka yangu pale anacheka, hebu kaka yangu ninyoshe mkono, anacheka. Kaka yangu ninyoshe mkono, anacheka kwa sababu anaelewa. Na ilifika mahali baba yangu mzazi akanitamkia akasema, kwa kweli wewe sikuzai, kwa sababu hufanani na watoto wangu wengine. Sasa nilikuwa na matabia mabaya. Ikafika mahali baba akiangalia kwenye uzao wa kwake au kwenye ukoo wa kwake, hakuna mtu ambaye ana tabia kama nilizokuwa nazo mimi. Na kati ya tabia ambayo ilikuwa inanitesa ilikuwa ni tabia ya wizi. Tumesha alikuwa anadokoa. Na wazazi wakiweka pesa hata kama mimi sikuwepo, nikapata nafasi hata dakika moja kwenda chumbani, ni kama vile nilikuwa napata harufu ya fedha. Hata kama wangeweka chini ya kiatu, alafu kile kiatu wakarusha ufunguni mwa kitanda, nikiingia chumbani nasikia harufu ya hela. Ninainama tu hivi chini ya kitanda, ninachukua kile kiatu kama vile niliweka mimi hela. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa na tabia ambazo siwezi nikakueleza hapa, na ndio maana kakaangu anacheka mpaka machozi yanatoka. Na baba kanitamkia akasema, kwa kweli kati ya watoto ambao nimezaa hasara, huyu ni namba moja. Na nilipokuwa ninakuwa, baada ya kuokoka, Mungu akaanza kunisemesha kwa nini nimepita mahali nilikopita mpaka wazazi wakanikatia tamaa. Mungu akaniambia ni kwa sababu ya ulichobeba. Haleluya. Ni kwa sababu ya ulichobeba. Na injili yangu ya kwanza kabisa ya kufundisha ilikuwa inasema ijue tabia ya moyo uliobeba majibu ya wengi. Kwa sababu maisha yangu hayajawa mepesi. Nimetamani kujinyonga mara tatu kwa sababu ya maisha niliyokuwa naishi. Unamuuliza Mungu, mbona mimi sifanani na ndugu zangu? Mbona wazazi wamenikataa? Mbona magonjwa kwangu hayaishi? Mbona vita kwangu hayaishi? Mungu, mbona mimi sio kama watoto wengine? Sasa tumezaliwa watoto nane, lakini mimi peke yangu ndo nikapita kwenye mazingira ambayo hakuna mtoto mwingine alipita. Mungu akanisemesha, mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Haleluya. Si kama kuna mtu ananielewa, ya kwamba mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Shetani anajua kuliko wazazi wanavyojua. Shetani anajua kitu mtoto amebeba kuliko hata wazazi wanavyoweza kujua. Shetani anajua uzuri wa huyo mtoto. Shetani anajua furaha ya huyo mtoto kuzaliwa. Kwa hiyo anawinda kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya huyo mtoto. Sasa nilipookoka, Mungu akanipa hiyo injili ya kwanza, ijue tabia ya moyo uliobeba majibu ya wengi. Na ni kitabu pia nimekiandika, tukipata neema tunaweza tukakipata labda siku ya kesho, na kila aliyekisoma maisha yake yamebadilika kabisa. Sasa kuna watu wengi ambao wanapigwa mawe makazini, kwenye familia wanakataliwa kwa sababu ya ulichobeba. Mwambie jirani yako, kwa sababu ya ulichobeba. Kwa hiyo shetani anapigana vita na wewe ili kila ulichobeba kisije kikafika mahali Mungu alipopakusudia. Na kama Mungu alinisaidia mimi leo nimekuwa baraka kwa wazazi wangu, na wewe utakuwa baraka kwenye kizazi chako na kwa wazazi wako, katika jina la Yesu. Washindi wangesema amen. Sema amen. Sasa asubuhi nilizungumza jambo hilo. Jambo la pili andika, jambo la pili andika, naamini wengi walinisikiliza asubuhi. Jambo la mbili, la pili andika. Andika, kila mtoto anapozaliwa anazaliwa na nyota yake. Kila mtoto anapozaliwa anazaliwa na nyota yake. Na hakuna mtoto ambaye anazaliwa kwa bahati mbaya. Kila mtoto amebeba kitu kutoka kwa Bwana. Angalia kile kitabu cha Mathayo sura ile ya pili. Mathayo sura ile ya pili mstari wa kumi. Tumishi, naomba utupe hapo Mathayo sura ya pili ule mstari wa kumi tuone jambo hili. Mathayo sura ile ya pili
na ule mstari wa 10 tutasoma wote kwa sauti. 1, 2, 3 tusome. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Tena kwa sauti. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Na hii ni habari ya mamajusi walipoambiwa ya kwamba mtoto Yesu amezaliwa, na wakatamani kwenda kumuona huyu mtoto. Na Biblia inasema walipoiona ile nyota, cha kwanza kilichotokea ndani yao ni furaha, na haikuwa furaha ya kawaida. Na kilichopelekea wafurahi ni walipoiona ile nyota, ni walipoiona ile nyota. Sasa saa nyingine ukisoma neno nyota unaweza usielewe, lakini nimekupa kwenye tafasiri mbalimbali. Andika nyota. Nyota inaweza kuwa vipawa au kalama ambavyo mtoto anazaliwa nayo. Nyota inaweza ikawa ni kalama au vipawa au uwezo mbalimbali ambao mtoto anazaliwa nao. Kwa sababu ukisoma habari za Yesu, Biblia inasema huyo mtoto aliyezaliwa ni mshauri wa ajabu. Na anasema sio tu mshauri wa ajabu, ni Mungu pamoja nasi. Na sio Mungu pamoja nasi, atawakomboa watu kutoka katika dhambi zao. Kwa unaona wanatamka uwezo wa huyo mtoto aliyezaliwa. Kwa hiyo kila mtoto anayezaliwa anazaliwa na kipawa ndani yake. Hata kama we mzazi usipojua, lakini mtoto wako anacho kipawa, ana nyota yake. Na kuna watoto ambao andika inawezekana wana nyota ya muziki, au wana nyota ya uongozi, au wana nyota ya mafanikio, au wana nyota ya mpira na nyota zingine ambazo wewe unazijua. Unakutana na mtoto anazaliwa, unakuta tu ana nyota ya muziki. Na nimeshangaa sana mtoto wangu huyu wa kwanza ana kitu ambacho anaweza, ana upeo mkubwa wa kukariri, na ameshika maandiko, anaweza akakusomea mistari mpaka ukashangaa. Na Mungu alipokuwa ananisemesha juu yake akanambia nimeweka kitu cha utumishi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaendelea kuombea jambo hilo ili nione linatokea sawa sawa na Mungu alivyonisemesha. Kwa hiyo hata mtoto wako pia amezaliwa na nyota yake. Mwambie jirani yako, mtoto wako amezaliwa na kitu cha Mungu ndani yake. Mtikise, mwambie mtoto wako amezaliwa na kitu cha Mungu ndani yake. Kwa hiyo jambo la kwanza nilotaka ufahamu ya kwamba kila mtoto ana kitu amewekewa na Mungu ndani yake. Sasa jambo la tatu andika. Jambo la tatu andika. Andika hiyo furaha inalindwa kwa njia ya maombi na sadaka. Hiyo furaha au hicho kitu cha Mungu ndani yake kinalindwa kwa njia ya maombi na njia ya sadaka. Na nilikuwa naongea na mamangu mmoja leo, akanambia mwalimu, ninakushukuru kwa ajili ya somo hili kwa sababu mume wangu nilipokuwa ninatoa sadaka kwa ajili ya watoto alikuwa ananiambia mke wangu na wewe naye sasa umezidi. Kasa anasema mtoto wangu kabla hawajaenda shule anasema nitaenda kwenye madhabahu nitaachilia sadaka. Wakitoka shule nitaenda kwenye madhabahu nitaachilia sadaka. Na anasema hata pia wadada wa kazi aliyokaa nao kwa sababu ni watoto amejifunza kuachilia sadaka na kuwaombea ya kwamba Mungu kila binti wa kazi anayepita kwenye mikono yangu asiolewe tu na mtu wa kawaida. Na akaniambia mabinti wote wa kazi waliopita kwenye mikono yake wameolewa na watu wa muhimu na wana ndoa nzuri, na wanamshukuru yule mama kwa kuwasaidia kuvuka mahali walipovuka. Lakini kwa sababu huyu mama amejifunza kuwaombea na kuachilia sadaka kwa ajili yao. Kwa hiyo hiyo furaha inalindwa kwa njia ya maombi na kwa njia ya sadaka. Tusome kile kitabu cha Kutoka ile sura ya pili ule mstari wa pili na mpaka ule wa nne. Kitabu cha Kutoka sura ile ya pili ule mstari wa pili mpaka ule wa nne nikuoneshe habari hii. Na inawezekana ni habari ambayo tumeizoea na umekuwa ukisoma na kuisoma, lakini leo Mungu anataka tufundishe kitu kingine hapa. Naomba tusome pale wote kwa sauti, sauti zenye nguvu, ule mstari wa pili mpaka ule wa nne. 1, 2, 3 tusome. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa mtoto mzuri
akamficha miezi mitatu, na alipokuwa hawezi kumficha tena akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na rami, akamtia mtoto ndani yake, akaweka katika majani kando ya mto. Umbo lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayo mpata. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka nikuoneshe, Biblia inasema yule mwanamke akachukua mimba, na alipochukua mimba akazaa, na alipozaa Biblia imeeleza kabisa ya kwamba alipoona mtoto ni mzuri, hebu sema mtoto ni mzuri. Sema kwa sauti, mtoto ni mzuri. Biblia inasema alipoona ya kwamba mtoto ni mzuri, Biblia inasema akamficha ili adui asijakamuona. Na asubuhi nikakueleza ya kwamba uzuri unaozungumziwa sio uzuri wa sura. Sasa kuna saa wazazi wanasema, umezaa katoto handsome, katoto beautiful. Sasa uzuri unaozungumziwa kwenye Biblia ni zaidi ya huo wa kibinadamu. Mama yake na Musa, kilichosababisha aone ya kwamba Musa ni mzuri ni lile kusudi la Mungu ndani ya Musa. Kwa hiyo ukisoma Biblia, Biblia inasema wanawake wengi walikuwa wakizaa kile kipindi, lakini ni mama yake tu na Musa, baada ya kuzaa anasema mtoto ni mzuri. Wale wanawake wengine waliwaona watoto ni wa kawaida, kama ambavyo naona waona watoto wako ni wa kawaida. Lakini mama yake na Musa alipomzaa Musa akasema huyu mtoto ni mzuri. Kwa hiyo anaposema mtoto ni mzuri, maana yake kusudi la Bwana ndani ya yule mtoto ni kusudi jema. Na ukisoma Biblia unaelewa, unaona namna Musa alivyokuwa baraka kwa wana wa Israeli, na unagundua kwamba kipindi kile Herod alipokuwa anatafuta uzao wa kiume alikuwa anamtarget Musa. Lakini asante Yesu, mama yake na Musa aligundua, akaona uzuri ndani ya Musa, akaamua kumficha. Sasa asubuhi nikaeleza ya kwamba wazazi wengi wakizaa watoto wanaishia kwenda kutoa shukrani kanisani. Wakishatoa shukrani wanajisahau, wanalala. Na Biblia inapozungumza ya kwamba wamelala, haimaanishi kwamba walienda kulala usingizi. Maana yake wakaacha kuwaombea watoto. Tunaenda sawa? Na tutaona huko mbele. Kwa hiyo unaona mama yake na Musa alivyoona mtoto ni mzuri akamficha. Sasa kwa lugha ya leo, kumficha maana yake ni kwamba ni hatua ya kwanza, alimpeleka kwenye madhabahu na akachilia sadaka ya shukrani. Lakini hakuishia hapo. Biblia inasema alipofikisha miezi mitatu akaona ameshakuwa hawezi kumficha, akamtengenezea kisafina cha manyasi. Maana yake ni kwamba alitoa shukrani, lakini baada ya kutoa shukrani mtoto sasa amekuwa, akaanza kuachilia maombi ya kufuatilia, haleluya, ili kwamba adui asije akaharibu lile kusudi la Mungu ndani ya Musa. Na hakuishia hapo, alivomweka kwenye kile kisafina akamwamuru umbu lake ya kwamba fuatilia uone yatakayompata huyu mtoto. Maana yake alikuwa pia na maombi ya kufuatilia ya kwamba Musa, haijalishi uko kwenye mto, lakini ninakuombea lazima ulichobeba kitimie, hakuna anayeweza kukiharibu. Musa anajua uko shuleni, uko boarding, uko wazazi wako hawapo, lakini damu ya Yesu iko, naendelea kukuombea. Musa anajua uko nje ya nchi, lakini nje ya nchi mimi sipo, lakini damu ya Yesu ipo, naendelea kukuombea. Ulichobeba lazima kitatimia, adui hawezi kukinyamazisha. Sasa muulize mzazi uliyeka naye, muulize, unawaombea watoto mara ngapi kwenye kwa siku? Alafu muulize, unaombea ndoa yako au uchumi wako mara ngapi kwa siku? Utagundua anaombea uchumi kuliko anavyoombea watoto. Alafu watoto wanaharibika, anakuwa mtu wa kwanza wa kulalamika, yani vitoto vyangu, yani vitoto vyangu, kwa sababu ile furaha imeshaondoka. Na kuna wazazi tumekaa hapa kwa sababu ile furaha imeondoka. Leo unamuita mtoto wako, wewe ni mbwa, wewe ni nguruwe. Tutaona huko mbele. Sasa katika hii pointi ya tatu, kuna pointi kama mbili hivi ambazo nataka niziseme. Pointi ya kwanza katika hii pointi ya tatu, pointi ya kwanza, andika, usipoilinda hiyo furaha, adui anaigeuza kuwa uchungu kwa kupanda vitu vyake. Usipoilinda hiyo furaha, adui anaigeuza kuwa uchungu kwa sababu anapanda vitu vya kwake.
umetoa shukrani sawa lakini ukalala. Okay, hebu tupe kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Mathayo ile sura ya 13. Tusome ule mstari wa 24 mpaka ule wa 26. Kitabu kile cha Mathayo nikuoneshe jambo hili. Mathayo sura ile ya 13 ule mstari wa 24 mpaka ule wa 26. Naomba mtumishi utupe tusome hapo kwa sauti. 1 2 3 tusome. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konda lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake, akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Mstari wa 26. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 28 anasema hivi, akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Mwambie jirani yako, adui ndiye aliyetenda hivyo. Tikise mwambie, adui ndiye aliyetenda hivyo. Kwa hiyo tulipokuja kutoa shukrani, alafu tukaondoka na tukajitia moyo kwamba tumeshatoa shukrani Bwana. Ngoja nikueleze, hata wale wa masuala ya IT, kompyuta huwa inafanyiwa update, si ndio? Wanashusha window, si ndio? Sasa wewe umempeleka tu mazabahuni, alafu ulimpeleka kewa mchanga, alafu umerelax, unafikiri kwamba shetani amelala. Mwambie mlieka naye, mwambie shetani hajalala. Na Biblia anasema huyu ndugu alipanda mbegu njema katika shamba lake. Baada ya kupanda, akaondoka zake, akaenda akalala. Na alipolala, adui akaja akapanda mapando. Tunapozungumza juu ya mapando, maana yake ni kwamba mtoto wako, inawezekana Mungu alikusudia awe ni mtoto atakayekuwa katika hekima na akili na ufahamu. Adui akapanda ujinga na tabia mbaya. Adui akapanda tabia ya ulevi. Adui akapanda tabia ya wizi. Adui akapanda tabia ya ujinga au tabia ya usahaulifu. Na unashangaa ghafla mtoto wako amebadilika. Kwa sababu kuna vitu adui amepanda ndani yake. Na alipanda kwa sababu ulilala. Na hatuna maombi kama ya mama yake na Musa ya kufuatilia kuhakikisha kwamba cha Mungu ndani ya watoto wetu kinasimama. Ninakumbuka mama yangu mzazi alikuwa ananieleza ya kwamba nilipokuzaa nilimsemesha Mungu na babu ya